shida na wewe unaongesha malango. Leo ninakuja nitangaze katika jina la Yesu ya kwamba ile malango ilifunguliwa kwako, ile malango ya akili ilifunguliwa kwako. Tutakuja kukuendeleza, ninakuja kutangaza ya kwamba hayo malango yanafungika saa hii. Malango ya akili yafungwe, yafungwe. Malango ya mashida yanaenda kufungwa kwako. Pigia Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele kwa Baba. The doors of the enemy. Hapo lazima ujifalishe vizuri. Haleluya. Yani atufungi kwa mzaha. Kuchukua shati of the enemy. Hello. Okay. Sasa nimejua. Angusha ukuta za maadui. Chakiti mjani. Yes, I saw. Praise God. Tulisoma kitabu gani asubuhi? Joshua chapter number 6 and verse 2. Pigie makofi mazuri. Raya. Bonde nalo litaangamia, nayo inchi tambarare itaharibiwa kama Bwana alivyosema, kama vile Mungu alivyosema. 9. Moabu ambaye ni mrofu muasi mwenye dhambi, mpatie mabawa apate kuruka na kwenda zake, apate kuruka na aende zake. Na miji yake itakuwa ukiwa, hakuna mtu. Isiwe na mtu wa kukaa ndani yake. 10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kazi ya Bwana. Unaweza soma polepole. Na alaaniwe afanyaye. Uliza muombezi ako karibu na wewe. Tuliomba tu kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Moabu ni apewe mabawa aweze kupaa na kuruka. Basi natangaza siku ya leo ya kwamba kila malango yaliyoingia kwako ukaingia kwa kazi ya Bwana kwa ulegevu, hiyo malango itafungwa, na isipofungwa italeta laana. Amen. Ni wanane kuendelea. Soma hapo 10. Hapo 10 neno la Bwana linasema. Neno la Mungu linasema. Na laaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na laaniwe mtu afanyaye kazi ya Robert. Kazi ya Jehova Power, kazi ya Baba kwa njia ya ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niulizie jirani, wewe unafanyaga kazi ya Mungu namna gani? Haleluya. Wewe ndio uko na nguvu wakati huu. Hapo tukifika kwa kuimba, Jemo kinayo mwonge kurio. Jemo kinayo ro. Na yule ako ICU. Na yule amelazwa kwa kitanda. Hey! Lazima kabisa tu. Sasa mtu mwenye anafanya kazi kwa ulegevu wapendwa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu mwenye anafanya kazi kwa ulegevu. Huyo ni mlango alifungua ama ni kufunga alifunga? Na hii ndio maana Paulo aliambia watu wa Korintho. Maanake walikuwa watu walegevu. Hii ni njia moja ya kufunga malango ya adui. Wakati umefungua malango ya adui, unajifungulia kuangamia. Na brush ndio makastoma wanaenda. Ndio makastoma wanapotea. Bwana tukuzwe. Bwana akaelezewa na mtu mahali hapa. Alipokuja nikamwambia, sasa kabla sijakufanya deliverance, naendea mswaki. Akaniambia, kwani umeona mswaki? Nikamwambia, na ulinunua pesa mingi sana. Mswaki ya meno. Kazi unafaa. Fanya kazi nzuri ya ufalme wa Mungu. Lakini pale Yeremia 48 mstari wa 10 Biblia imesema kwamba analaaniwe wakati wewe unasengenyana. Pale ni malango sio ya Mungu. Na sengenyo ni ya Mungu kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.